Letia mimi wasichana dogo dogo mbao ya jaluwe ya kuchosa ngoma kumbanani. Ile matiti ni machungu sukale matiti paipai. Ile mbao na kunja sasita kamilate nyumba ya Maria. Alato kaende kakuta Mary Maria mpendara Mary mamanya. Alikaribisha bishuri kapiga chaye debemo. Mandazi tebemo, na ile kuka na nona na kusesema ya imbili. Ugali mleme, kamuambia Maria, chaye mingi mamanya. John kula pole pole, uwe mugeni ya sukuni, wakiwa berike ya chemo. Ukati kaenda rishopu kalete ngombi, ila mbao na nona na kusato wa makende.